Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Ndugu zanguni, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha katika muda huu kuwepo hapa katika jengo hili la Al-Madrasa Tusabirin kwa nia na madhumuni ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, lakini wakati huo huo kuweza kutoa taarifa kwa ndugu, jamaa, marafiki, lakini pia pamoja na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa jina naitwa Ustadhi Hamidu Rashid Musa, ambaye mimi kinafasi ni mudiri wa Al-Madrasa Tusabirin. Lengo la kuitisha presi hii ni kwamba tunatoa taarifa, tunawajuza wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuhusiana na jambo ambalo liko mbele yetu, jambo ambalo tunategemea kulifanza katika tarehe 17 mwaka huu wa 2024. Ndugu zanguni, taarifa ni kwamba tuna jambo la makaribishano. Tuna jambo la makaribishano ambapo tutakutana sisi wanaswabirina pamoja na Al-Madrasatu Safinatu Najah kutoka pale Zanzibar. Kwa hiyo tunapenda kutoa taarifa hii kila mmoja afahamu ya kwamba tuna jambo hilo siku ya Alhamis, maana kutoka leo siku ya Jumamosi mpaka siku ya Alhamis ya tarehe 17 mwezi huu wa 10 mwaka huu wa 2024 katika viwanja vya Al-Madrasa Tusharifatur Rahman maeneo ya Tandale. Kwa hiyo nilipenda kutoa taarifa hii kila mmoja akaye akiwa analifahamu hilo. Ni jambo adhim tunategemea. Ni jambo kubwa sana. Ni jambo la kihistoria. Tunakwenda kukutana na Al-Madrasa Tusafinatu Najah kutoka Zanzibar katika kufanya sherehe za makaribishano. Kumbuka, tutakuwa katika viwanja vya Al-Madrasa Tusharifatu Rahman maeneo ya pale Tandale. Alhamdulillah, tunashukuru tunakwenda kukutana na Al-Madrasa Tusafinatu Najah ikiwa tayari tumekusha kutana nao takriban mara mbili katika mji wa Zanzibar. Kwa hiyo hii sasa tunakwenda kukutana nao kwa mara ya tatu. Kwa hiyo tunawaomba ndugu, jamaa, marafiki, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, asibaki mtu katika siku hiyo. Kila mmoja aje ashuhudie mwenyewe. Aje ashuhudie, aone. Ninaamini kila mmoja atafurahi, kila mmoja ataburudika pale atakapokuwa anawaona vijana wa Swabirina Abal Musika wakiwa pamoja na vijana wa Madrasa Tusafinatu Najah katika viwanja vya Sharifatur Rahman maeneo ya Tandale. Basi baada ya kuyasema hayo, nasema sasa nimefungua rasmi presi hii, basi na mimi nitamwachia naibu wangu mudir kwa ajili ya kuweza kutoa maelezo zaidi kuhusiana na hili. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za khair mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nami niseme kama alivyotangulia kusema mudiri wangu hapa Maalim Hamid kwamba tuna jambo la makaribishano siku ya tarehe 17 Jumamosi. Lakini awali ya yote, kwanza nijitambulishe kwa majina. Naitwa Ustadhi Salim Ibrahim Khatib, naibu mudir Madrasa Tusabirin. Nichukue fursa hii
kualika na kuwakaribisha wapenzi wote wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama tuje tumsalie mtume. Tuje tumsifu mtume katika shughuli hii kubwa kabisa ya makaribishano. Nami niongeze neno moja tu katika jambo hili tunalielekea. Watu wengi wanachukulia kama hizi shughuli za makaribishano, shughuli za mauridi, shughuli za madrasa mbili kama uhasama. Sisi swabirin tunasema kwamba tunaenda katika shughuli hii tukiwa kama Waislamu na tunaamini tunaenda kuifanya shughuli hii Kiislamu zaidi, hatutokuwa na majambo yote yale ambayo tutakayokwenda tofauti na Uislamu unavyotuelekeza. Hadhara nyingi zinakwenda tofauti tofauti kabisa, lakini sisi matarajio yetu ni kwamba kwa sababu swabirina ni watu wa thakafa, watu ambao tumelelewa vizuri, tumefundishwa vizuri, tumefundishwa Uislamu vizuri, tunaamini kabisa tutakwenda kulifanya jambo hili kwa uzuri, kwa utulivu, kwa kupita nyendo zote zile ambazo zilizoelekezwa na Uislamu wetu. Kwa hiyo niwakaribishe nanyi mje tushirikiane kwa pamoja, tufanye shughuli kwa vizuri kabisa na tumalize salama usalimini. Nami niishie kwa kusema kwamba wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Abbas Hashim Mwani, ni msemaji afisa habari na kitengo cha mawasiliano Sabrina Balmusqa. Nipo hapa mbele yangu kupokea kijiti kutoka kwa mashehe wangu wote wawili, Sheikh Hamid pamoja na Sheikh Salum. Wameniachia kijiti hichi ili niendelee kuliongoza jahazi. Pembeni yangu hapa na Ramadhani Rushu, mwimbaji wa Sabrina Balmusqa. Kushoto kwangu hapa na Miraji Rajab maarufu Bareti, ni bendi wetu kwa Sabrina Balmusqa. Kwa uchache tu, Sabrina Balmusqa tumejiandaa na ishuhuri, tutakutana ndugu zetu Safina Naja kutoka pale Zanzibar. Sisi kama Sabrina tupo tayari kwa hili. Sina mengi ya kuongea zaidi, namwachia master bendi wangu mmoja katibu wa chuo hapa alizungumzie zaidi. Karibu tena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ba'du. Amma ba'da, kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Awali ya yote, kwanza ningependa kushukuru uongozi wangu wa Al-Madrasat Swabirin iliyopo hapa Manzese Dar es Salaam. Na ushukuru uongozi wangu kwa kuweza kutufundisha vizuri na kuweza kutusimamia vyema tangu tukiwa wadogo mpaka hapa tulipofikia. Wameweza kutuongoza, kutufundisha jinsi ya kuzungumza na watu vizuri na jinsi ya kukutana na watu aina mbalimbali kukabiliana nao. Lengo lilotufanya tukutane katika presi hii ni kuzungumza shughuli ambayo ipo mbele yetu. Tunakwenda kukutana na mpinzani wetu Safina Tunaja kutoka pale visiwani Zanzibar, na si mara ya kwanza kukutana nao. Hawa ni ndugu zetu wa karibu, tumekutana nao takriban mara mbili, na hii tukikaa kama sijakosea itakuwa mara ya tatu. Ndugu zetu tumeshirikiana nao vizuri tangu tulipokutana nao awali huko nyuma, na mpaka leo hii tunakwenda kukutana nao tena Tandale tarehe hiyo 17. Mungu akipenda, tunatumai uendelezo wetu utakuwa vizuri, shughuli itaanza vizuri na itamaliza vizuri kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu atatupangia. Sisi kama Swabirina, shughuli tunaitaka, shughuli tutakwenda kuifanya, na shughuli hii mtegemee mazuri kutoka kwetu, washabiki zetu mlio sehemu mbali mbali mikoani, nje ya mipaka hii ya Dar es Salaam. Tunaomba mje kwa wingi, kuna surprise nyingi sana tumewaandalia. Kama utakosa shughuli hii, basi tambua umepoteza kitu kikubwa sana. Mimi nisingependa nizungumze mengi, naomba niishie hapa, maana nitamaliza utamu alafu mwisho wa siku hiyo ya jambo mkakosa ya kuyaona. Bismillahi wa ilahuna yakfi wa hadha salamu ala afwa minkum.
wapenzi wa warasuli tushikane kwa dini na tupendane kweli izidi yetu imani. Karibuni sana wapenzi wa rasuli, karibuni sana, tukutane Almadrasa Sharifa Rahman, viwanja vya Tandale. Sina mengi ya kuongea, viongozi wangu tayari washamaliza. Ni hayo tu. Nilipokea kijiti kutoka kwa katibu wangu hapa Bwana Miraj pamoja na mwimbaji wangu wa darasa Ramadhan Ndushu Katungunya. Mimi kama msemaji, afisa habari pamoja na idara ya mawasiliano Sabina Balmusa, napenda kumalizia na kusherehesha kwamba hii tarehe 17 ya mwezi wa 10 pale Sharifa Turahman Tandale, sisi tumejiandaa. Tumejiandaa vizuri tu. Na uzuri wa bado kwa Safina Naja tunawafahamu. Tunawafahamu. Tushaka noma na mbili kasikosei wakiwa kwa kule Zanzibar. Kwa hiyo tunajua jinsi wanavyojua kumswalia mtume. Hili tunawasifu. Wanajua kumswalia mtume. Hata sio uongo. Ila kwa Balmusika Swabilina sisi tunajua zaidi. Na ndio watu wetu wa Balmusika rejea mwenyewe si jina. Ni jina tumepewa na watu. Hii ya Balmusika imetoka kwa watu sio sisi wenyewe. Kwa hiyo wao wanajua kumswalia mtume. Hatukatai. Wanajua tena sana. Ila kwa Swabilina Balmusika tupo zaidi ya kwa wao. Na pengine kujikongezea, Safina tunaja tumekaa nao shughuli mbili katika kusema Zanzibar na moja kasudi moja wanayejua nadhani. Hii kasuida tushapiga kama mara mbili. Tushapiga mara mbili kasuida, kwa hiyo wasikae wakafikiria kwamba kasuida itapigwa siku hiyo kwa sababu wanaiogopa. Ipo wazi sifichi. Yaani kasuida wanaiogopa. Na washae kuicheza. Yaani washae kuicheza kasuida napigwa kwenye jambo kwenye wakati wakacheza. Hawezi kukataa kokote pale wakati kwa sababu ushahidi wao upo. Walinyakati wakacheza hii kaswida. Hii kaswida kwenye ratiba taipu. Ila zipo ambazo zipo kwenye ratiba. Na kingine, kuna kaswida nazungumzo sana watu wapembeni kwamba hii bwana, hii mapema. Hii kaswida pia haipo. Hii kaswida pia haipo. Zipo kaswida ambazo tumewaandalia ndugu zetu Safina. Kama sikosei kaswida nne. Watakavyokuja ndo jinsi zitakavyopokea hizi kaswida. Yaani jinsi atakapokuja ndio zikazoe zikapo kiasi kwa nne. Zikazoe ziko nne, yani hizi ni surprise na ni special kwao. Yaani kiufupi kwamba ndugu zetu Sharifa Turahmani nataka tuwape ile thamani ya kuita shuri Swabilina na makaribishano. Kwa sababu paka mtu tashuri Swabilina na maana aliona kitu kutoka kwetu sisi. Kwa sisi kama Swabilina lazima tuage thamani Sharifa kwamba hamkukosea. Lazima tuage vitu special na surprise za kutosha. Alafu uzuri wa bahati mimi msemaji ndio nilipo kwenye kitengo cha mavazi Swabilina. Kwa surprise zitakuwa nyingi za kutosha. Yaani hapa kwenye mavazi tutaongelea sana. Kwa hiyo wajiandae kisaikolojia bwana Safina kwa kumsalia mtume. Asalamu alaykum. Thank you.